Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni mara baada ya dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa mwaka 2026-2027 kuweza kufunguliwa, ambapo tunashuhudia dirisha hili limefunguliwa tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2026 na litakwenda kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Sasa vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki ligi kuu ya NBC tayari vimeingia sokoni kwa ajili ya kutafuta wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuunda kikosi kipya kuelekea msimu ujao wa mwaka 2026 2027. Ni kutokana na kwamba ratiba tunaona ligi zinajia mapema kwa sababu ya michuano ya AFCON ambayo inatarajia kuanza mwakani. Sasa siku ya leo tutakwenda kufahamu ile orodha ya wachezaji wazao ambao mpaka sasa inasemekana wamekamilisha usajili wa kujiunga na miamba ya soka ya Yanga Sports Club kutokea katika jiji la Dar es Salaam. Mchezaji wa kwanza ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club ni nahodha wa timu ya TRA kutokea Arusha. Hapa tukienda kumongelea Nasri Kombo. Nasri Kombo ni beki ambaye anacheza katika eneo la center back namba 4, vile vile ana uwezo wa kucheza center back namba 5. Mchezaji huyu amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Nasri Kombo ameweza kufanikiwa kuiongoza timu ya soka ya TRA United kumaliza katika nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, bila kusahau kucheza nusu finali ya lile kombe la CRDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo Young Africans wanamuona kama moja ya mabeki ambao watakwenda kuisaidia klabu hiyo kuelekea katika msimu ujao wa mashindano ligi ya mabingwa barani Afrika, sambamba na utetezi wa taji la ligi kuu ya NBC. Ukiachana na Nasri Kombo, mchezaji mwingine ambaye klabu ya soka ya Yanga wamekamilisha usajili yake ni mchezaji Juma Abushiri. Juma Abushiri K Chuga Boy ni mchezaji hatari ambaye ana uwezo wa kucheza winga namba 7, kucheza kiungo mchezeshaji yani namba 10, akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Fountain Gate ambayo inatokea mkoani Manyara. Fahamu msimu mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 18 akiwa raia wa Tanzania, tunaona alikuwa akianza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Fountain Gate, ambapo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasifika kupiga faulo vizuri na kuweza kupiga chenga kwa usahihi na kuweza kutengeneza nafasi za magoli. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Fountain Gate waliweza kupokea ofa kutoka kwa klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji kwa ajili ya mchezaji huyo kwenda kufanya majaribio, lakini wao Yanga wanamtaka kumsajili, waliamua kumsajili moja kwa moja, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba atakwenda kulipwa kiasi cha shilingi milioni 90 kwa miaka mitatu, akipewa milioni 30 kwa kila mwaka, huku mshahara wake ukiwa ni milioni 5 kwa mwezi. Huyo ni Juma Abushiri Chuga Boy ambaye kwa sasa atakwenda kuanza maisha ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji mwingine mzawa ambaye klabu ya soka Yanga wameweza kufanya mazungumzo naye, bado dili halijakamilika, ni Idi Selemani Nado, ambapo tunafahamu wote Idi Selemani Nado amekuwa na msimu bora sana katika mwaka 2025 2026 mara baada ya ligi kuu ya NBC kumalizika. Idi Nado tunaona ni mchezaji ambaye anaweza kucheza winga namba 11, anatengeneza nafasi, anafunga magoli na vile vile ni miongoni mwa wachezaji waandamizi wa timu ya taifa ya Tanzania. Akiwa na umri wa miaka 30, tunaona klabu ya soka ya Azam walitaka kumuongezea mkataba, lakini nyota huyu amegoma kusaini mkataba kwa sababu mkataba wake unamalizika mwaka 2027. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba ameomba kuondoka ndani ya klabu hiyo, na klabu ambayo kwa sasa inatajwa kukamilisha dili lake ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba ili Yanga wampate mchezaji huyu wanatakiwa kwenda kufanya mazungumzo na Azam ili kuweza kununua ule mkataba wa mwaka mmoja ambao umesalia, na Dinado tayari maslahi binafsi na klabu ya soka ya Yanga ameweza kukubali. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa hiyo ndio orodha ya wachezaji watatu, wawili wakiwa tayari
wamekamilisha dili la kujiunga na Yanga. Nasri Kombo, Juma Abduli, Sugar, lakini kwa upande mwingine Edinado bado Yanga hapo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wake kwa upande wa Yes bwana, mara baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa kwa msimu wa mwaka 2026-2027, klabu ya soka Yanga Sports Club wamepanga kufanya maboresho vile katika eneo la wachezaji wa kimataifa, kwa sababu ya mapendekezo ambayo Yanga wameona kuna wachezaji ambao wametumika Yanga muda mrefu. Kwa ni muda sasa wa kutengeneza kikosi kipya, kikosi ambacho kitakuwa na ushindani zaidi ambacho hiki kilichomaliza msimu uliomalizika. Kwa hiyo hapa siku ya leo tutakwenda kukuambia orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao kuna wengine tayari wamemalizana na klabu ya soka Yanga, wengine wapo katika hatua za mwisho kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwanza tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye tayari amesaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga ni Stefan Aziz Ki aka MVP Most Valuable Player. Aziz Ki alishawahi kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2024-25. Fahamu nyota huyu kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa kuwahi kutoka katika nchi ya Burkina Faso kuichezea ligi kuu ya Tanzania. Msimu uliomalizika mara baada ya kutoka Yanga tunaona alijiunga na klabu ya soka ya Wydad Casablanca, kisha akauzwa Al Ittihad ya Libya, lakini ameshindwa kufanya vizuri katika vilabu hivyo. Sasa fahamu klabu ya soka ya Yanga wakaamua kufanya na mazungumzo na mchezaji huyu mara baada ya kuvunja mkataba wake na klabu ya soka ya Al Ittihad ya nchini Libya. Za ndani kabisa ni kwamba kwa sasa ana jijini Dar es Salaam, na ikumbuke amemuoa Mtanzania. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo inamfanya kuishi nchini Tanzania, na Yanga amefanya mazungumzo naye kwa ajili ya kwenda kuboresha kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo Mayele tayari ni ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Nyota wa pili ambaye klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kufanya mazungumzo naye ni Mohamed Bangoura. Mohamed Bangoura ni mchezaji kutokea katika nchi ya Guinea, ambapo mchezaji huyu tunaona msimu uliomalizika alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya MC Alger ya nchini Algeria na kuweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kupata ubingwa wa ligi kuu ya nchini Algeria. Mohamed Bangoura ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 22. Msimu uliomalizika alifunga magoli 8 katika ligi kuu ya nchini Algeria, lakini kutokana na changamoto ya kukosa nafasi ya kucheza na ameona Yanga pale, Prince Dube ameondoka kwa sababu Yanga alikuwa akimtafuta striker ambaye wanaamini atakwenda kuziba pengo la mchezaji Dube, basi akakubaliana na project ya klabu ya soka Yanga Sports Club. Kwa sasa kilichobakia ni uongozi wa Yanga kuongea na uongozi wa MC Alger ili kuweza kukamilisha dili, lakini mchezaji tayari ameshasema yes kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nyota wa tatu ni Guillermo Marin. Marin ni mchezaji kutokea katika taifa la Venezuela. Yanga Sports Club si mara ya kwanza kutoka nje ya mipaka ya Afrika kusajili wachezaji. Kumbuka walishakuwa na wachezaji kutoka Brazil, wakina Jaja, wakina Coutinho. Kwa sasa wameenda Venezuela kufanya mazungumzo na Guillermo Marin, mchezaji ambaye alikuwa akicheza klabu ya Zontogui inayoshiriki ligi daraja la 3 pale nchini Venezuela. Fahamu forward huyu, mchezaji huyu ni forward, anacheza namba 9 akiwa na umri wa miaka 25. Tunaona ndiye captain wa klabu ya Anzotogui ambayo inashiriki ligi daraja la 3 pale nchini Venezuela. Yanga wamevutiwa na uwezo wake na kiwango bora ambacho ameweza kukionyesha akiwa na klabu ya Azantogui. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa, dili hili limefikia asilimia kama 60 kukamilika, kwa sababu nyota une pia ameweza kuomba uongozi wa Azantogui kwamba anataka kubadilisha mazingira kutoka nje ya mipaka ya bara la Amerika Kusini na kwenda kutafuta changamoto bara jingine. Nyota wa 4 ni Bariwanga Bobosi. Bariwanga Bobosi ni mchezaji ambaye anatokea katika taifa la Uganda. Nyota huyu tunaona anacheza katika eneo la kiungo mkabaji. Tokea aondoke mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho katika ile eneo la Yanga Sports Club la kiungo wa chini, yani namba 6, hakuja patikana kiungo ambaye ameziba pengo lake. Licha ya Duke Abuya kutumika sana
tumemshuhudia Mohamed Damaro, lakini bado hawaja katika ule ubora ambao Khalid Aucho alikuwa nao. Kwa sasa Yanga wameamua tena kwenda Uganda kumsajili mchezaji Bieruanga Bobosi, ambapo ikumbukwe Bieruanga Bobosi alikuwa katika klabu ya Dockland Roots inayoshiriki ligi daraja la 5 nchini Marekani. Kwa hiyo mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 24 amevutiwa na project ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa sasa anatafakari kuhusiana na ofa ambao amewekewa na klabu ya soka Yanga. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa Bieruanga Bobosi naye akani miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kutambulishwa Jangwani. Na mchezaji wa mwisho ambaye klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kufanya mazungumzo naye ni James Akaminko Jakaboy kutokea Ghana, ambapo mchezaji huyu tunaona msimu uliomalizika alikuwa na klabu ya soka ya Azam Football Club. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 30, Yanga Sports Club wamefanya naye mazungumzo mara baada ya klabu ya soka ya Azam kumpa thank you na sababu za Yanga kufanya mazungumzo na mchezaji huyu James Akaminko ni kwamba kama dili la mchezaji Bieruanga Bobosi litakwenda tofauti na wanavyotaka, basi moja kwa moja option yao ya pili itakuwa ni kwa James Akaminko, kiungo ambaye ana uzoefu na ligi ya Kitanzania, vile vile michuano ya CAF akitumikia klabu ya soka ya Azam katika kombe la shirikisho hatua makundi. Kwa hiyo Yanga wanaamini kwamba wakimkosa Bieruanga Bobosi, basi option inayofuatia ni Jakaboy, hapa tukienda kumongelea James Akaminko. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao wa kimataifa wapo katika rada za Yanga Sports Club, wengine bado wakiwa wanatafutwa. Lakini kumbuko ambaye kakamishia mpaka sasa hivi usajili Stefan Aziz Ki, mchezaji ambaye yupo katika mazungumzo Mohamed Bongora, Guillermo Bieruanga Bobosi na James Akaminko. Tuambie kwenye comment section kwa upande wako kuelekea msimu ujao, je, Yanga hii